bana. Ah ah ni aje. Mimi kwa poa. Huko. Iko hivi bro. Eh. Mimi nimeinama hapa mzee. Eh. Na naona nikiinama lunch tena. Umeinamia zapa? Ehe. Sasa unataka nini? Iko hivi. Eh. Nifunje miwa hata kama ni hivi mbili tu. Ah ah hapana bwana. Hii miwa sivunji hivyo bwana. Nifunjie bwana. Basi sikia. Sio beta. Wewe naomba hii wewe. Wewe. Haikuwa beta tulia. Naomba hii miwa. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Nawapatia miwa with condition. With condition. Anza sentensi ukitumia miwa. Ama tunga sentensi ukitumia miwa. Miwa. Tunga sentensi ukitumia miwa. Miwa. Hey. Hey. What is it? Walitumiwa. What is it? Walitumiwa. Wapi miwa hapo? Wani miwa hapo mwisho. Oh, wakizi walitumiwa. Eh? Aya, kakando, kakando. Aya, wewe pia unataka? Nataka. Aya, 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 aya. Hey. Anza sentensi ukitumia miwa. Miwa. Eh. Hey. Miwa ile ni tamu. Miwa ile ni tamu. Umekosa. Wapi miwa ile? Ndio hii. Inafaa ikuwe miwa hii ni tamu. Umekosa bwana. Mtoke hapa bwana. Ah, ah, wewe, wewe. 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 Wewe